Kazi nzuri sana mzee, nzuri sana, lakini kuna kitu muhimu umesahau. Nini mzee Abdalla, nahitaji kujua zaidi. Ukitaka nyumba ipendeze, basi paka rangi ili idumu na kuvutia. Isitoshe, ukipaka rangi, pia nyumba huwa na mvuto aina yake. Kwanza hizi za kupangisha. Rangi nitatoa wapi? Wewe hujui? Ha, hujui? Basi shida yako imeisha. Pegler Paints ndio kiboko chao. Rangi zingine ni mfano tu. Kweli, nyumba bila rangi si nyumba. Sikiliza, Pegler Paints ni kampuni ya rangi inayohusika vilivyo ili kung'arisha nyumba hasa baada ya ujenzi. Pegler Paints ina aina nyingi za rangi: emulsion, silk, gloss ambayo huchanganywa na mafuta, moon matte emulsions. Kumbuka ima, nyumba haijalishi, kunazo rangi zinazotumika kupaka ili kuleta mvuto wa nyumba iliyojengwa na mbao inayoitwa wood finishes. Mabati na sakafu pia rangi zao zipo ili kuzidi kuzifanya zidumu na kupendeza kwa mvuto wa aina yake. Barabara pia Pegler Paints haikusaza. Rangi nyeupe inayoitwa road marking, kuonesha ugavi wa barabara, Pegler Paints wanayo. Pegler Paints itakuhudumia wewe ambaye umejenga kwa mfano kanisa, msikiti, nyumba za biashara ili kuwavutia wateja. Basi fika bila kuchelewa, Pegler Paints wa kusort. Ofisi zetu ziko Mombasa, Nairobi na Garissa. Pegler Paints, Paints of Africa.